Kwa majina, naitwa Edward Emmanuel, natokea Tegeta. Kwa shughuli ambayo najishughulisha nayo, nafanya kazi katika kampuni moja, lakini pia najishughulisha katika masuala ya stationery. So, hii fursa nilipopata, nikaona ni moja kati ya fursa ambayo itaniongezea jambo katika shughuli zangu. Baada ya kujifunza, nimegundua ya kwamba kuna kitu cha msingi ambacho ndio msingi wa picha na msingi wa kamera kwa ujumla, ambayo tunasema ni triangle exposure. Kama mpiga picha au mtu akiwa na uelewa mzuri wa hii part ya kamera, ndio inafanya huyu mtu aweze kutoa picha ambayo ni professional. Tofauti na hapa, kwa sababu hii ndio inamfanya mtu aelewe kwamba anataka picha namna gani. Kama unataka picha professional, na maana kama hii part umeelewa vizuri, hiyo picha professional utaipata vizuri. Kwa moja ya kitu ambacho nafanya picha iwe professional ni uelewa mzima wa triangle exposure katika kamera. Matumizi ya mwanga katika picha, nimejifunza kwamba mwanga ndio unafanya picha yako uweze kupata uhalisia na uweze kupata kile ambacho unakitaka katika picha yako. Yani unataka picha namna gani? Kwa matumizi ya mwanga ndio itakupa kwamba aina ya picha unayoitaka. Hicho ndo mwanga kitakupa, kwa sababu kama nitahitaji picha ambayo itaonekana au picha ambayo itakuwa na mandhari ya jioni, mandhari ya mjani, yoyote ile, mwanga ndo nahusika. Lakini pia mbali zaidi, hata nikitaka picha ambayo ni cinematography, ambayo tunaziita ni cinematography, mwanga ndo nahusika kuweza kunipa hiyo picha. Kwa hiyo mwanga una matumizi makubwa sana katika swala zima la picha. Kwa ujumla, trainer amenisaidia sana, kwa sababu short story yangu mimi kuhusiana na kamera nimekuwa nazo sana, sio nyumbani, lakini maeneo ya kazi, lakini na sehemu zingine nakutana nazo, na natamani kupiga picha nzuri, lakini likija swala zima la kuitumia hiyo kamera ili inipe picha ambayo nahitaji, imekuwa ni changamoto. Na wakati mwingine nimekuwa nikijiuliza, hivi nafanyaje? Kwa sababu wakati mwingine nakuwa naona mtu anasema hapa ISO fanya hivi, au hapa sijui hii ISO ongeza, sijui hii nini punguza. Kwangu nikawa inanichanganya siku, mpaka wakati mwingine nakawa najiuliza, kwani hii ISO ndo nini? Labda aperture ndo nini? Hivyo labda, yani kiujumla nikawa kama nachanganyikiwa. Lakini baada ya kuanza, hata nilipoanza nikawa nafikiria, hivi nitaelewa kweli? Yani nikawa naona kama vile yani bado nachanganyikiwa. Lakini baada ya kuanza, nimeanza hatua moja, hatua pili, mwisho wa siku nimekuja kuona vitu ni rahisi sana, kwamba kumbe hiki kitu kinawezekana. Kwa ujumla amenisaidia kutoka hatua ya kwamba nilikuwa siwezi, yani nilikuwa napiga ili mradi napiga picha, sielewi kwamba hapa hii picha, yani ili mradi tu picha inaweza ikaonekana afadhali kidogo, hivyo mimi naona nimepiga picha. Lakini kutoka huko mpaka kuelewa kwamba nitakapopiga picha, yani naweza nikapiga picha na au naweza nikaiona picha nikajua kwamba hii picha iko vizuri au ina kasoro fulani, mwanga umezidi, ipunguze nini. Kwa ni jambo ambalo ni hatua kubwa, yani kutoka kutokuelewa chochote alafu mpaka uje uelewe. Hata kama unaona picha fulani au picha mtu kapiga mwingine, unaona hii picha ina shida fulani, ni kitu ambacho ni kikubwa. Mazoezi ya vitendo yamenisaidia sana, kwa sababu nikiangalia baada ya kufundishwa, ile tunasema ni theoretical, naweza nikasema kwamba nimeelewa. Lakini ukishika kamera kwa ujumla, unaona kama vile ndo naanza. Kwa hiyo the way mazoezi ya vitendo tulivyokuwa nayafanya, ndo the way ambapo nilikuwa na gain experience na gain skills kwa ujumla, mpaka na kuelewa. Maana yake naweza nikashika kamera, najua kabisa hapa, najua wapi pa kuanzia. Maana yake kabla hapo, kama umesoma tu theoretically,
alafu unashika kamera, ni rahisi kusahau. Lakini sasa hivi baada ya vitendo au mazoezi kwa vitendo, najua kabisa kwa hali hii najua naanzia wapi. Kwa muda huu najua naanzia wapi, nikishika kamera najua kwamba hapa naanzia wapi na nitaishia wapi na kuweza kupata picha ambayo nahitaji. Lakini pia ni kitu ambacho kimenisaidia kwamba yani ninaposhika kamera tayari nina wazo au nina picha ambayo mimi nahitaji. Kwa ni kitu ambacho kimenisaidia. Baada ya workshop hii uwezo wangu umeongezeka sana, kwa sababu nikiangalia kutoka stage ambayo niliyokuwa nayo, mtu akiniambia sijui ISO, aperture, sielewi chochote, mpaka stage hii sasa hivi naelewa. Naweza nikishika kamera najua naanzia wapi. Kwa ni kitu ambacho kimenisaidia sana. Yani kimenitoa kutoka hatua ambayo ilikuwa ni ndogo, hatua ambayo naweza nikasema ni sifuri, mpaka hatua ambayo sasa hivi ni nzuri. Naweza nikashika kamera na nikapiga picha nzuri, na naelewa kwamba hii picha ni nzuri, na naelewa kwamba kama ina kasoro nitajua na kasoro wapi, na naweza nikarekebisha na nikafanya vizuri zaidi. Jambo ambalo limenifurahisha ni swala zima la mafunzo kwa ujumla. Ni kitu ambacho mimi nimekifurahia, kwa sababu ni mafunzo ambayo sio kwamba tu yameimport kitu kipya kwangu, lakini pia ni mafunzo ambayo nimeyafurahia, na ni mafunzo ambayo nimeenjoy na kuelewa kila ambacho, yani kusatisfy kila ambacho nilitegemea kukipata. Kwa nimekipata na kimekuwa ni zaidi ya mategemeo ambayo nilitegemea kupata. Ushauri wangu ni kwamba kama mtu bado anahangaika kupata sehemu ya kuweza kujifunza hizi basics za kamera, nimwambia tu WeTechnology ni sehemu sahihi, kwa sababu hata kama hujui chochote utafundishwa na utaelewa, na hata kama utakuja na complications zako zote zitajibiwa na utatoka ukiwa katika stage ya pro. Ushauri wangu kwa WeTechnology ni kuwa na ombi tu kwamba katika hizi workshop kidogo wangeongeza muda, ili mtu anapohudhuria anatoka yuko competent kweli kweli. Kwa sababu unaweza kukuta kwa siku ambazo wakati mwingine zinawekwa, unakuta wakati mwingine tunatofautiana kuelewa. Kuna mwingine anaelewa taratibu, unaweza kujikuta siku zinaisha analazimika kuelewa, lakini pale ambapo atawekewa kidogo muda wake kwa kutosha, itamwezesha kuweza kuelewa na akatoka yuko competent na kutoka na zaidi ya matarajio ambayo yeye alitarajia. Yeah.